Wakazi katika eneo la Mwiki, eneo bunge la Kasarani, waliamshwa na maji kujaa kutokana na mvua. Shughuli za usafiri katika daraja la Maji Mazuri lilitatizika baada ya mto uliopo katika eneo hilo kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko barabarani. Baadhi ya wafanyabiashara wanakadiria hasara na madereva wanaotumia barabara hiyo walilazimika kukatiza safari kufuatia barabara kuharibika zaidi. Na mvua imenyesha mingi, gari imeenda, lori imeanguka, bado matatu imeanguka na watu 15 ndani. Lakini bahati mzuri tumewaokoa wote, wamepona. Pikipiki imeanguka na driver. Driver ingawaje hapatikani, lakini tumefanikiwa kuokoa pikipiki. Kwingineko, idadi kubwa ya wakazi katika wadi ya Q eneo bunge la Ruiru wanaendelea kuathirika baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko. Baadhi ya wananchi walipata hasara ya kupoteza mifugo na mali nyingine. Imekaa ni kama ni historia. Maji imejaa kila kitu, ni gari zimebebwa, watu wameenda, na wengine tukawaokoa. Serikali tafadhali tusaidie. Vile vile, shughuli za usafiri zilikatizwa katika barabara kuu ya Thika kufuatia mafuriko. Wakazi sasa wanalaumu kupuza kwa mabomba ya mitaro ya maji taka na kutaka wahusika wajibike. There is a big jam of the vehicles which are heading towards Thika. This matter is being sorted out by traffic officers and even security personnel are here. And we have called upon the Kenha who are currently here to try to drain the water so that the flow of motor vehicles can go back to normal. Maeneo yaliyoathirika zaidi jijini Nairobi ni Mathare, Lindi, Babadogo, Mathare Kaskazini, Githurai na Zimmerman. Gertrude Burgay, Runinga K24, Nairobi.